Zaidi ya watoto 600 kutoka vijiji vitano vya Kasigao eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta wamefaidi mradi wa ufadhili wa masomo unaowezesha wanafunzi wasiojiweza na wanaotoka kutoka familia maskini kupata karo. Ufadhili wa masomo katika eneo hilo umetajwa kuchangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi kaunti ya Taita Taveta kuingia shuleni. Na kama anavyotuarifu Keith Simiu, mradi huo na wa elimu umekuwa ukiwafadhili wanafunzi kwa miaka 20. Ni mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa elimu na viongozi wa eneo hili ulioandaliwa katika kijiji cha Kasigao, mojawapo ya maeneo yanayokabiliwa na changamoto nyingi haswa ya masomo. Kikao hiki kiangazia mafanikio ya wanafunzi kutoka familia maskini ambao wamefaidika na hisani ya shirika moja la kijamii na kuweza kutimiza ndoto zao. Familia ilikuwa imekata tamaa, alikuwa wajui nitaweza kuendelea vipi na masomo. Lakini baada ya mahali ambapo nimefikia saa hizi, ninapongojea my graduation, already I'm hustling in the line of my profession. Kwa hivyo najivunia kwa sababu hili shirika limeniwezesha kupata mapato rahisi ambayo nasaidia familia yangu na wadogo wangu ambao wanang'ang'ana katika masomo yao. Yeah, it was not that easy because in Form 1 Kasigao Girls nilikuwa ni yule mwanafunzi wa kurudishwa, I could go at home, stay one week, then I come back, syllabus nayo inasonga na catch up haraka na endelea tu na wao. So after that sijakuwa na hizi challenges za school fees. Sasa ambapo wanafunzi walioko chini ya mtaala wa elimu ya CBC wanakabiliwa na changamoto za fedha za kugaramia mahitaji yao ya vifaa shuleni, mpango huu unalenga kusaidia jamii kuinua viwango vya elimu vijijini na kupunguza umaskini. I happen to have been just lucky when I finished my primary school and there's nobody to pay my fees. Then this organization showed up and I speak among the students I was taken to Moi High School, Kasigao. And that's where I started dreaming, because initially I could not dream because there was no any hope at all. So you don't dream when there's no hope. So when I went to high school is when I started dreaming of becoming a person in future. That's why I started putting more effort in my studies and that gave me a chance to have also emerge as the best student in my high school and proceeded to university after that. So here I am today as a beneficiary. Since 2011 we started having students going or receiving sponsorship through the university. So as of now we have a couple of students who have graduated and one of them that we take really pride is there's an engineer called Jackson. He got a chance to go to China to study aeronautical engineering. I think there's been an impact. I'm always a little frustrated that it isn't more of an impact, but you know, it's sort of tough circumstances just looking around at, you know, what the resource situation is. And we brought in, I don't know, maybe $3 million, you know, over the 20 years, and, which is a lot of money, in U.S. dollars in Kenya. But still, you know, we've got 10,000 kids around here to try and take care of, and that's a challenge. And you want to, you know, train somebody through college, I mean, that's very expensive. Mpango huu umesaidia wakazi wa eneo la Kasigao kwa asilimia kubwa, huku idadi ya wanafunzi wanaoendeleza masomo yao ikiongezeka. Keith Simiu, Runinga ya Citizen. Kenya inapania kushirikiana na Saudi Arabia kwa masuala ya elimu na utafiti. Katibu wa elimu ya juu na utafiti, Beatrice Nyangala, amesema